Mtazamaji wa TNG, taarifa za hivi punde ni kwamba nguvu za umeme zimekatika kati ama kwenye kaunti mbalimbali katika taifa la Kenya, and of course ikiwepo mji mkuu hapa jijini Nairobi, na Wakenya wakisalia wakidua manake stima hii imepotea ghafla. And of course unafahamu kwamba kuna mvua kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa kote nchini Kenya, lakini kampuni ya Kenya Power inatarajiwa kuja kutoa ripoti sababu na kisa kwa kupotea kwa nguvu za umeme. Nitakuwa na kupasha taarifa zaidi, endelea kusubscribe hapa kwenye TNG, na mtazamaji popote ulipo basi kuwa makini, manake sasa hivi mambo ambayo yanaendelea kutukia hasa ambayo yanatokea kutokana na mvua kubwa, mafuriko, yasije yakakupata. Endelea kusubscribe, nitakuwa na kupasha taarifa zaidi.